Masomo ya Misa, Mei 24, mwaka 2021, Jumatatu, juma la nane la mwaka wa kanisa. Somo la kwanza, Yoshua bin Sira, sura 17, aya 24 hadi aya 29. Hata hivyo uwajalia wale watubuo kurudi, na wao wanaopotewa na subira kuwafariji. Basi umrudie Bwana na kuacha dhambi. Omba dua yako mbele za uso wake na kupunguza kikwazo. Umgeukie tena yeye aliye juu, yageue maovu ukayarithi yaliyo uyakiri yaliyo machukizo, yaani Mungu ana ridhaa gani kwa wao wanaopotea ila kwao wanaoishi na kumtolea shukrani. Shukrani ukoma kutoka kwa wafu kama kutoka kwake yeye asiye kuwapo. Bali mwenye uzima na afya atamhimidi Bwana. Ee ajabu ya wingi wa rehema za Bwana na ya msamaha yake kwao wanaomgeukia. Neno la Bwana. Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko. Marko sura ya 10 aya 17 hadi 27. Yesu alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akampigia magoti, akamuuliza, "Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele?" Yesu akamwambia, "Kwa nini waniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako." Akamwambia, "Mwalimu, hayo yote nimeyashika tangu utotoni mwangu." Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, "Umepungukiwa na neno moja. Enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nao utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate." Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Yesu akatazama kote kote, akawaambia wanafunzi wake, "Jinsi ilivyokuwa shida kwa wenye mali kuingia katika ufalme wa Mungu." Wanafunzi wakashangaa kwa maneno yake. Yesu akajibu tena akawaambia, "Watoto, jinsi ilivyo shida wenye kutegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Ni rahisi ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu." Nao wakashangaa mno, akamwambia, "Ni nani basi awezaye kuokoka?" Yesu akawakazia macho akasema, "Kwa mwanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana yote yanawezekana kwa Mungu." Neno la Bwana.